Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, leo mdau wangu nimekuletea ramani hii hapa ambayo ni ramani, naweza kusema ni ramani ambayo nimeiuza sana. Ni ramani ya vyumba vitatu, na katika vyumba vitatu ina master bedroom moja, lakini pia ina sehemu ya sitting room, ina single room, public toilet pamoja na kitchen, lakini pia ina dining. Sasa leo mimi kwenye hii ramani nitaelezea full budget kuhusiana na hii nyumba mpaka kwenye swala zima la grill, yani kwa maana kujenga kuanzia msingi, alafu tutakuja kwenye boma. Tukishakuja kwenye boma tutapaua. Baada ya hapo tutaifunga nyumba yetu kwenye swala zima la magrill pamoja na mlango wa nyuma na wa mbele. Sasa kama ni mdau ambaye unatamani kujenga nyumba ya vyumba vitatu na bado hujajua bajeti ya wewe kuweza kukuwezesha kupata nyumba ya vyumba vitatu, ni vyema ukanisikiliza ili tuweze kupata full budget ya hii nyumba. Lakini pia ni nyumba ambayo mbele kuna gebo mbili kama ambavyo unavyoona, ina gebo mbili. Lakini pia ni nyumba ambayo naweza kusema ina decor ya nguzo, lakini nguzo zake ziko double kwa maana ya nguzo mbili na nguzo mbili. Kwa hiyo mbele tuna takriban nguzo 4. Sasa twende moja kwa moja kwenye budget yetu hii ya kwenye swala zima la kuijenga hii nyumba. Kitu cha kwanza kwenye mahitaji, tunaanza na mahitaji. Mahitaji ya hii nyumba, tunahitaji tofali, tutahitaji mchanga, lakini pia tutahitaji kokoto, tutahitaji simenti, tutahitaji vitu vingi kadhaa kulingana na nyumba namna ambavyo inavyotaka kujengwa. Lakini kabla sijafika kwenye swala zima la mahitaji, nataka nikuonyeshe hii mikato ya humu ndani kwenye hii nyumba. Sasa mdau wangu, twende moja kwa moja kwenye swala zima la mikato ya hii nyumba. Hii nyumba kama nilivyoeleza ina vyumba takribani vitatu, na ni nyumba ambayo ina ukubwa wa mita 12.5 kwa mita 13.1, 12.5 kwa mita 13.1, kwa maana huku mbele ndio kuna mita 12, huku bavuni ndio kuna mita 13. Kwa hiyo kama una kiwanja cha 20 kwa 20, mdau wangu, hii nyumba unaweza ukaijenga vizuri na ukaimudu vizuri kabisa pasipokuwa na noma yoyote. Kiwanja cha 20 kwa 20, kiwanja cha 15 kwa 15 na kuendelea, hii nyumba inakaa pasipokuwa na problem yoyote na unapata space nyingine ya kutosha sana. Tuje kwenye mikato ya nyumba yetu. Mikato ya nyumba yetu, hapa tuna sehemu ya varanda ya mbele ambayo ni hii hapa. Alafu ukiingia hapa kuna sehemu hii hapa ya sitting room. Alafu kushoto kuna sehemu ya dining. Alafu ukienda hapa kuna sehemu ya kitchen kwa maana ya jiko. Ukirudi hapa sitting room kuna open door hii hapa ambayo ina corridor. Hii corridor ndio inakupa access ya wewe moja kwa moja kwenda vyumbani, na ukija huku unarudi tena unakuwa unarudi jikoni. Kwa hiyo tukitokea kwenye hii open door hii hapa, tukiachana na hii ya dining, tukija hapa tunakutana na corridor ambayo ni hii, ambayo tukija huku moja kwa moja kuna chumba cha mbele. Mara nyingi sana na suggest hizi ramani ambazo mimi nazichora ziwe na chumba cha baba na mama kiwe chumba ambacho kitafesi mbele, yani mdau wote, mtu yote anayetokea getini huku apate kuonekana. Mlango unafunguliwa, mtu anaingia na kutoka, baba awe mtu wa kwanza kupata taarifa. Kwa hiyo chumba cha baba na mama kinakuwa kipo mbele. Kwa hiyo ukija hapa utakunja kona, na chenyewe kina privacy yake, kinakuwa kina korido yake ambayo haifungamani na vyumba vingine. Unaenda alafu unakula boda hivi, inakuwa ina korido yake. Hii tumeipa privacy kwa sababu ya hawa ni watu ambao wamiliki wa hii nyumba, kwa hiyo wana privacy zao huku. Kwa hiyo tumeipa privacy ili na yenyewe nayo wawe comfortable kuishi kwenye chumba chao. Kwa hiyo wanakuwa na chumba chao hiki hapa, wanakuwa na changing room hii hapa, lakini pia wanakuwa na choo chao ambacho ni hiki. Kwa hiyo wana chumba, changing room pamoja na toilet yao. Alafu ukija hapa kwa huku kuna chumba ambacho ni single, na hapa kuna public toilet, na hapa kuna chumba single. Kwa hiyo hawa wote wawili watakuja kwenye choo hiki hapa. Tukija huku moja kwa moja tunakutana na kitchen, ambayo hii kitchen hapa ndipo kuna store. Hii ni store, na ukitoka hapa unatoka kwenye mlango
wa uani. Kwa hiyo hapa tuna mlango wa uani, huku kuna mlango wa barazani, na hii hapa ni sehemu ya dining, hii ni sitting room, hii ni master kubwa, na hii ni single room, hii ni single room, hii ni public toilet. Tumesema nyumba yetu ina ukubwa wa mita 12.5 kwa mita ubavuni kuna mita 13.5. Kwa hiyo swali lako kwamba je, kiwanja cha 20 kwa 20 kinatosha? Jibu ni kwamba yes, ukiwa na kiwanja cha 20 tuanzie 15 kwa 15. Hii nyumba unaijenga ukiwa uko very comfortable kabisa. Lakini pia hapa tuna sehemu ya body structure hii nyumba. Namna hii ni floor plan, lakini hii hapa ndio body structure yake, kwa maana ya muonekano wa nyumba, namna ambavyo itakavyokuja kuisha itakuwa ina muonekano huu hapa. Hii ni sehemu ya mbele na hii hapa ni sehemu ya nyuma, ambayo hii ni baraza, hii ni varanda ya uani na hii hapa ni varanda ya mbele. Sasa mpaka hapo nadhani ushapata picha kubwa sana. Tuje kwenye mahitaji. Kwenye mahitaji tumesema tuna tofali. Kwenye mahitaji tumesema tutahitaji tofali, na tofali ambazo tutakazotumia kwenye msingi ni tofali za inchi 6. Kwa hiyo tuna tofali 2000. Tofali 2000 hizi ni tofali za msingi peke yake, ambazo tuna suggest sana, tunashauri wadau wetu mtumie tofali za inchi 6. Kwa hiyo tutakuwa tuna tofali za inchi 6, lakini pia tutakuwa tuna tofali za boma ambazo ni tofali 3000. Tofali 3000 hizi ni kwa ajili ya boma. Hizi ni za msingi, hizi ni za boma. Kwa hiyo ukijumlisha hapa, ili nyumba kukamilika yote, unatakiwa uwe na tofali 5000. Hizi zitakuwa ni za inchi 5, hizi ni za inchi 6. Kwa hiyo hizi tofali zote ukizijumlisha ni tofali 5000, zinaweza kukamilisha nyumba hii hapa mpaka hizi gebo zake na kila kitu unakuwa umemaliza. Sasa hivi kidogo tuna changamoto ya tofali. Tofali sasa hivi tunainunua kwa shilingi 1300 mpaka 1400. Kwa hiyo utafanya mara 1000 mara 5000 utafanya mara 1300. Jibu utalipata. Uwe na shilingi ngapi ili uweze kupata hizi tofali 5000. Tukitoka hapo tuna simenti. Tuna mifuko ya simenti 150. Mifuko 150 imejenga nini? Mifuko 150 imejenga msingi pamoja na boma lake. Hii mifuko 150 imejenga msingi pamoja na boma. Kwa hiyo ukiwa na mifuko 150, hii nyumba yetu yote imekamilika mpaka kwenye hatua ya boma. Hapo utakuwa unasikilizia kuipaua pamoja na kufanya finishing nyingine. Lakini pia tuna mchanga ambazo tumetumia tripu 2 lori la cubic mita 20. Umenielewa vizuri eh? Cubic mita 20 ndio lori za mchanga ambazo tumetumia, tumetumia lori tripu, tumetumia tripu 2. Cubic mita 20 tumetumia tripu 2 za mchanga. Lakini tuna kokoto pia ambazo tumetumia tripu 3 na tumetumia lori la cubic mita 4. Hiyo naomba uelewe kwamba kwenye kokoto pia tuna kokoto design mbalimbali. Tuna kokoto za hafu inchi, tuna kokoto za 3/4. Umenielewa bwana eh? Na mara nyingi sana kwenye kazi za kwenye hizi nyumba tunatumia kokoto za 3/4. Na 3/4 ambazo tunazotumia ni zile nyeusi za msolo, lakini pia sio mbaya, unaweza ukatumia zile nyingine nyeupe za ubuyu, tunasema sio mbaya, kwa sababu kokoto nyeusi zina gharama sana. Kuna mazingira mengine hazipatikani kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata zile nyeupe, pia sio mbaya. Kwa hiyo kwenye kokoto tumetumia lori 3 cubic mita 4 kwa lori 3. Lakini pia tuna nondo ambazo tumetumia nondo za milimita 12 ambazo tumetumia nondo 63. Nondo 63 hizo zimetumika vipi? Kwenye mkanda, nguzo pamoja na lenta. Kwa hiyo tuna nondo 63. Kwa wadau ningependa niwashauri, unaweza ukaenda tu kwenye wauzaji wa nondo wa jumla ukanunua nondo zako 94 ambazo hizi ni tani sasa. Umeona? Hizi ni tani. Na maana hapa kufikia tani ni sehemu ndogo sana. Kwa sababu ukinunua kwa tani utanunua kwa bei ya jumla, ukinunua kwa rejareja utanunua kwa bei ambayo itakuwa ni utatoa hela nyingi zaidi. Nondo zitakazobakia huwezi kukosa kazi za kufanyia, hasa ukiwa kwenye eneo lako. Unaweza kutengeneza servant quarter nyingine. Kwa hiyo nashauri ununue nondo tani moja kuliko kununua nondo 63. Lakini kimsingi ni kwamba nyumba yetu yote inachukua nondo 63. Kwa hiyo utafanya 63 mara 23,500. Sasa hivi nondo kitu kama hicho 23,500 24. Kwa hiyo unaweza kufanya mara 24,000. 63 ni 63 mara
24,000. Jibu hapo utapata mwenyewe. Lakini pia tuna ringi za 7x4 ambazo tumetumia ringi pisi 210. Tuna ringi za 5x4 tumetumia pisi 210. Hizo ni kwa ajili ya renta sasa. Lakini pia tuna ringi za 6x6 pisi 35. Hizo ni kwa ajili ya nguzo. Mpaka hapo nyumba yetu itakuwa tumeimaliza kwenye swala zima la msingi mpaka kufika kwenye hatua ya boma. Ina maana kitakachokuwa kimesalia ni kwenye zoezi zima la kuipaua pamoja na kufunga madirisha ya grill pamoja na milango wa nyuma na wa mbele. Sasa tukija kwenye swala zima la kuipaua hii nyumba, tunashauri sana tutumie mbao za futi 18. Mbao za futi 18 ambazo tukitumia mbao za futi 18 kwenye 2x2 tutatumia pisi 80. Alafu kwenye mbao za 4x2 kwenye na zenyewe nazo zitakuwa ni futi 18. Hapa 4x2 zitakuwa pisi 120. Kwa hiyo 2x2 tuna pisi 80, alafu kwenye 4x2 tuna pisi 120. Tuna misumari ya kofia, kwa maana misumari ya pakti tutakuwa tumetumia misumari 45. Hapa tunatumia pakti 45 kwa ajili ya kuweza kuigongelea kwenye kenchi yetu. Lakini pia tuna bati. Hii nyumba yote unavyoiona tukitumia bati za futi 10 tunatumia bati pisi 120. Bati pisi 120. Pisi 120 bati zimemaliza hii nyumba yote unayoiona. Kwa hiyo mpaka hapo nyumba yetu tutakuwa tumeifunika na tutakuwa tumejenga boma, lakini pia tumeipaua, na baada ya hapo kinachoendelea ni zoezi zima la kuweza kuifunga nyumba yetu ili watu wasiichezee, watu wasishindwe kuingia. Kinachofuata hapo maana yake ni kuweka grill pamoja na milango wa nyuma na wa mbele. Na kwa budget tu ambayo naweza nikakupa hii nyumba, kwa maana ya msingi, boma plus kifusi, ina kosti milioni 18. Kwa maana nyumba yetu kuanzia msingi, boma na kujaza kifusi cha ndani ina kosti milioni 18. Hiyo hapo. Kwenye swala zima la kupaua ina kosti milioni 12. Hiyo ni kila kitu kasoro ufundi tu. Mahesabu haya hapa yote ni mahesabu ya kila kitu kasoro bajeti ya ufundi tu. Tukija kwenye swala zima la grill na mageti tuna milioni 2. Kwa hiyo utajumlisha hii, ukichukua ukiweka hapa inapatikana milioni 20. Milioni 20 ukichukua na hii 12 unapata milioni 30 na ngapi? 32. Kwa hiyo milioni 32 ndio hela ambayo ukiwa nayo hii nyumba unaijenga kuanzia msingi, boma pamoja na kupaua na kufunga milango yote wa nyuma na wa mbele pamoja na grili zake. Milioni 32. Naitwa Mr. House Decoration. Kwa hiyo usidanganyike, nyumba hii hapa bajeti yake ni milioni 32. Kwa hiyo unaweza ukaweka extra kidogo ya balance, ukaitenga milioni yako 35 hapa, ukaweka milioni 3 kwa ajili ya transport na nini, vitu ambavyo labda sijavisema hapa. Kwa hiyo milioni 35 hii nyumba unaijenga kuanzia msingi, boma, kupaua pamoja na kufunga madirisha pamoja na mlango wa nyuma na mbele. Naitwa Mr. House Decoration. Hii ramani ipo, ukihitaji unaweza ukanicheki mkoani, tunakutumia full file pamoja na miuli yake, inakuwa imeshagongwa muhuri. Kazi yako ni kwenda kuombea kibali cha ujenzi tu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.